Habari zenu. This is Novat kutoka Zepson Technologies. Leo nimeandalia video ambayo itaelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuupload website yako online. Nimepata maswali mengi, leo nimeona niandae video, na katika msururu wa video hizi nitakuwa nikiandaa kwa series. Tutaanza na video hii na video zingine nyingi. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya urahisi ili kila mmoja aweze kupata wepesi kwenye zoezi zima la kujua jinsi ya kuupload website online. This is zepsonhost.com. Zepsonhost.com is the best hosting business ambayo unaweza kupata Tanzania. Bila kupoteza muda, ngoja tuingie kwenye panel. Kwa hatua ya kwanza utaingia kwenye browser yako, utasearch zepsonhost.com. Whether ni Google au anywhere, tupo. Kwa hiyo utaingia kwenye browser, utasearch zepsonhost.com. Ukisha search zepsonhost.com, utafungua link inayokuja, itakuleta kwenye page yetu ya nyumbani hapa. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika kutaka kununua hosting au kuanza kuweka website yako online, hatua ya kwanza kabisa ni kuchagua kifurushi ambacho kinakuwa kinaendana na kile ambacho unakifanya. Kwa mfano hapa tuna vifurushi vitatu, kuna starter, kuna business na kuna premium. Kama project yako ni ndogo, inaweza kuwa ni portfolio, inaweza kuwa ni website ambayo kidogo hapana watu wengi wanaokitembelea, na kushauri utumie starter if you are starting your life, just like jina lake linavyosema. Lakini pia kama website yako ni ina watu sio wengi sana, sio kidogo sana, ni medium, nasema ni for medium scale business, business plan inakufaa. Unaichukua hii, inaweza ikamudu watu wengi zaidi, lakini pia inakuwa ina features nyingi na storage kubwa zaidi, na features zingine zinakuwa zinaongezeka ndani. Tuna premium hii inakuwa ni kubwa zaidi. Kama watu wako ni wengi zaidi, unachagua kwenye premium. Kwa sababu nakuelekeza leo, mimi nitaanza kwa kuchagua starter. Kwa nitabonyeza kwenye starter plan. Kwa ukishachagua starter plan, itaniambia niingize domain. Kwa hiyo kama hauna domain, kama hujanunua domain ni lile jina ambalo unakuwa mtu ana search ili aweze kupata website yako. Mfano mailadiao.com, mfano google whatever.com, mfano youtube.com. Hizo ni website. Kwa hiyo na wewe unaweza kuwa na jina lako. For example, kama jina hujanunua, utaingiza hilo jina hapa. Baada ya hapo utacheki hapa kulinunua na kuendelea. Ikitokea hilo jina umeshalinunua na unataka kulitransfer kwetu, yani kwa Zepson Host, kutoka kwenye kampuni nyingine ambayo umeregister. Suppose umeregister kampuni nyingine huko, unataka kuleta kwetu, utaingiza hiyo domain hapa. Baada ya hapo itakuambia uingize EPP code. EPP code ni kodi ambazo utazipata kule ambako ulikuwa umenunua domain mwanzoni. Sasa zile kodi utaziingiza hapa, system itatransfer domain kuja kwetu. Lakini kwa mimi kwa sasa hivi kuna option ambayo nitaitumia ambayo ni kutumia existing domain. Kwa hiyo pia inaweza kama umenunua domain, whether ni umenunua kwetu au umenunua kwa domain registrar mwingine yote. Unachokifanya ni kwamba unatakuwa hakikishe domain imepoint kwenye server zetu. Domain tunasema name servers zimepointi kwenye servers za Zepson Hosting, na tutaandaa video nyingine, au pia unaweza ukasoma mtandaoni kuhusiana na name servers nini na namna ya kupoint kutokana na registrar husika. Lakini kama umenunua domain kwetu, automatically system huwa inaziassign name server zetu moja kwa moja, kwa hiyo inakuwa ina shida. Kwa mimi nimeshanunua domain tayari. Domain inaitwa intelligent team. Kwa utasema hapa kama ni .tech, na kwetu si .tech, kwa nitaandika .tech. Kwa inaweza kawa com, inaweza kawa org.co.tz, inaweza kawa whatever. Kwa ni intelligent team.tech. Kwa baada nitabonyeza use. Kwa system inakuwa inajaribu kudhibitisha kama domain yangu iko sahihi. Na utaona system yetu iko very fast. We are actually the fastest hosting business in Tanzania, and the cheapest and the most secure. Sasa ukiangalia kwenye list hapo utaweza kuona summary ya kifurushi ambacho umechagua. Kama unavyoona hapa tuna kifurushi, tuna sehemu ya billing cycle. Billing cycle unachagua unataka kulipa kwa mwaka, kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu. Kwa mwaka ndio $47. Kwa hiyo nitachagua annually kwa mwaka. Baada ya hapo utashuka chini, kuna tunasema ni add-ons, baadhi ya service ambazo kama unazitaka, sio lazima. For example, kuna code guard. Kama unataka sasa ku-add service ya backup kwa kutumia code guard, unaweza ukachagua moja wapo, lakini ujue unasoma bei kiasi gani huku kama site yako inahitaji backup. Kuna issue ya SEO, masuala ya kuboost website ya pia vizuri kwenye search engine kama Google. Kwa hiyo kama unataka unaweza select hapo. Lakini kuna site builder, hapo nitabonyeza none. Kama hujatengeneza website yako na unataka mfumo wetu wa kudesign website, yani kudesign website bila kutumia code, unakuwa una drag and drop, very simple. Hiyo hapo tutaandaa video pia ya kuelezea hiyo feature. Kwa nitabonyeza kwenye continue, nitabonyeza none, maana yake sijachagua chochote kile. Hapa nitaenda kwenye section namba 2. Hapa kama unakuwa una coupon code. Coupon code ni nini? Mfano chini ya video hii nitaweka coupon code. Hii coupon code ukiingiza utapata discount ya 10% ya bei.
Kwa coupon code ni code tu ambayo ukipata ukiweka kwenye website kama ni valid, maana yake unapata offer kwenye ile hosting husika. Kwa hiyo watakao angalia video, watu 10 wa mwanzo watapata hii discount wakitumia coupon code. Kwa hiyo nitabonyeza checkout hapa. Kisha bonyeza checkout, nitaambiwa nijisajili kama sina account. Kwa hiyo utaandika taarifa zako za msingi, namba yako ya simu, email na kuendelea. Utaweka na password yako ambayo unataka hiyo inatumika. Okay. Lakini mimi tayari nina account, kwa hiyo nitabonyeza already registered. Kwa hiyo utaingiza email yako hapa. For my case nitaandika ni novat@zepson.co.tz. Nitaweka password yangu ya kwenye ile account kwa sababu tayari nina account. Kwa hiyo kama una account unaweza kujisajili. Kama unayo unaweza ukafanya kama ninachokifanya hapa. Kwa hiyo unaweza kuona tayari nimeandika jina langu ni Novat Tarimo na billing information zangu zimekuja. Kinachofuata hapo ni kufanya malipo. Kwa hiyo mimi nitachagua, kimsingi ukifungua itakuja option ya namna hii. Kwa malipo tunayo accepting kwa kutumia Visa, Mastercard, M-Pesa, Tigo Pesa na kuendelea. Kwa hiyo utachagua method ya payment ndio iliyoko hapo chini. Kwa hiyo itakuja moja kwa moja imeichagua hiyo. Baada hapo utabonyeza complete order. Ukibonyeza hapa itakupeleka kwenye peji ya malipo, payment page. Kwa hiyo ukifika kwenye peji hii utashughulikia issue ya malipo ili uweze kulipia hosting yako. Kwa hiyo itachukua sekunde kadhaa, baada hapo itakudirect. Unaweza kuona hapa inasema tafadhali subiri kidogo wakati mfumo wetu tukufu wa Zepson hosting unakupeleka kwenye peji ya malipo. Kama unavyoona hapa kuna QR code, kuna debit card, kuna Mastercard na kuendelea. Kwa unachokifanya hapa utachagua njia ya malipo ambayo unapenda. Kama unatumia mitandao ya simu ya kawaida, utaingiza namba yako ya simu ya kawaida, utabonyeza okay, utaambiwa uingize password kwenye simu, utaingiza confirmed automatically. Kwenye kadi kama unatumia Mastercard, Visa, unaweza kuingiza hapo. Baada ya hapo payment itakuwa successful. Kwa nita pause video, sije mkanibia kadi yangu, alafu nitafanya payment. Baada ya hapo nitarudi. Few seconds. So tayari nimefanya malipo kwenye website na nimekuwa redirected back. Kwa ukishalipia pale automatically system itakurudisha huku kwenye website yetu ya Zepson hosting. Kwa hiyo baada ya kurudishwa huku unachokifanya na login kwenye account ili niweze kuona kama service yangu ipo active. Kwa hiyo nitaingia kwenye account yangu ambayo kama umeitengeneza au tayari ulikuwa nayo. Kwa nitaingiza password. Baada ya hapo nita login. Kwa hiyo hapo okay, kama unavyoona tayari niko kwenye account yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye account yangu inasoma service ni moja. Kwa hiyo service ndio hiyo hosting ambayo nimenunua sasa hivi. Lakini nasoma domain 8 tickets, hii ni sehemu ya kuomba msaada, lakini invoice ziko 7 maana ya pesa nazodaiwa. Okay, kwa nitakuja kwenye service hapa ili niweze kuiobserve hiyo service ambayo nimenunua. Kwa hiyo unavyoona hapa ni starter, domain yangu imesoma, pricing ndio 47. Next due date, malipo mengine yatafanyika whatever miaka mbele inayokuja. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Kwa hiyo unaweza kuona taarifa za service yangu ni. Kwa hiyo imeandikwa ni starter, shared hosting, message ya malipo na summary nyingine hizo, IP address ya server na kila kitu. Kwa hiyo nikiklik hapa nitapelekwa kwenye control panel ambayo ndiko ambako mimi nitaenda kuupload website. Lakini pia utagundua kwamba hii domain ndio domain ya website yangu. Kwa hiyo on your case ungeingiza domain yako. Kwa hiyo nategemea kwamba nikisha upload website yangu nikiandika intelligentteam.tech, hii domain hiyo website ambayo nitakuwa nimeiweka ifunguke. Kwa hiyo sasa swali linalofuata sasa ni kwamba jinsi gani naweza kuweka website au kuupload website yangu. Let's say wewe ni developer, umesha design website. Unataka kujua jinsi ya kuiupload website yako online. Unachokifanya ukishaingia kwenye section hii utakuja sehemu imeandikwa login to control panel. Hii ndio panel ambayo inatumika kwa upload website na control vitu vingine vyote. Kwa mimi nita click kwenye login to control panel hapa. Okay. Kwa hiyo baada ya kubonyeza login to control panel nimeletwa kwenye panel yangu. Hii ndio panel ambayo inatumika kwa upload website online. Katika video hii nitafocus specifically kwenye kuupload website only. Kwa hiyo unachokifanya ili uweze kuupload website utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa file management. Okay, hapa juu. Baada hapo uta click kwenye file manager. Hii itakupeleka kwenye section ambayo inatumika kumanage mafaili ya website. Kwa uta click hapo. Baada ya kubonyeza hapo itakuleta katika page hii hapa.
Kama unavyoona ndio sehemu ambapo natakiwa na upload website. Sasa kwa ile domain ambayo tumeitengenezea, for example, hii hosting tulipokuwa tunainunua, domain ambayo tuliingiza ya kwanza ilikuwa ni intelligentteam.tech. Kwa hiyo website yake itakuwa inaishi kwenye ile main domain, site yake inakuwa kwenye public_html, ili file hapa. Na kama unavyoona nitadelete ile file iliyoko hapa, alafu nitaupload website yangu hapa. Kwa hiyo main domain ni ile domain ambayo umetumia au uliingiza wakati unanunua hosting. In that case, hii domain itakuwa inaishi kwenye public_html hapa. Lakini domain nyingine yote ambayo utaiongeza kwenye hosting yako kwa kutumia panel kule, tutaangalia kwenye video zinazofuata, zitakuwa zinatengenezea mafaili yake kwa hapa nje kwenye folder. For example, kama nitaongeza domain ya abc.com, system itatengeneza automatically folder limeandikwa abc.com hapa nje. Ukiingia hapa utaliona kabisa. Kama una swali uliza kwenye comment, naweza nikakusaidia kwa haraka zaidi. Kwa unachokifanya ndio kwenye public_html hapa ninao upload website. Sasa kuna website inaitwa Bizland. Kuna website inaitwa Bizland. Andika tu Bizland. Google. Bizland ni template ya website. Ni website ambayo inachukua na template mbalimbali. Kwa hiyo nimedownload hii template kama sample website ili ni kuonyesha jinsi ya kuiupload hii online. Kwa kama tayari una website yako, unaweza kuitumia kama demo. Kwa hiyo nimekuonyesha Bizland ili kuwapa credit au wahusika. Kwa hiyo je, hiyo nimedownload iko wapi? Ni kwenye downloads hapa. Utaona kwamba template yenyewe ndio hii hapa. Cha kuhakikisha ni kwamba hakikisha hilo faili liwe ni zip file. Liwe ni zip file. Hiyo ni jambo la kwanza la kuhakikisha na la muhimu. Kwa kama hilo file ni zip, unakuwa umepass test ya kwanza. Kwa hiyo kama sio zip, maana yake utatumia program yoyote kwa ajili ya kuzip. Unaweza, mimi natumia rar, kwa nitabonyeza compress or add to achieve. Baada ya hapo nitachagua zip. Hii zip achieve. Hakikisha ni zip ndio uweze kuupload. Kwa baada ya kugundua ndio hii hapa, nimeshaweka mafaili yangu yamekaa sawa. Hiyo nimedownload, nitabonyeza upload. Kwa wewe utazip website yako, utaiupload. Kwa nita click hapa kwenye select file, niandrudie polepole. Kwa nitaingia kwenye file, ukisha login kwenye mafaili hapa public.html, nitabonyeza upload. Baada ya hapo nita select mafaili. Baada ya hapo nitakuja nitachagua website yangu ambayo nitakuwa nimesha zip. In your case utaselect website yako. Baada hapo utabonyeza open. Kwa hiyo system yetu ita-upload website yako na iko very fast kama unavyoona hapo. Within microsecond we are good to go. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza close, imesha upload. Kama unavyoona file ni hili hapa au ndio website yetu. Nitabonyeza decompress. Right click, decompress. Nitabonyeza decompress. Baada ya hapo utaona imetengeneza folder. Nita delete ile file ambayo tayari nimesha upload ili sina matumizi nalo tena. Baada ya kuwa nimeshamaliza kulifuta, website yangu ni hii hapa ndani. Sasa hivi nikifungua intelligentteam.tech, utaona imeandika forbidden access. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu main file ambayo natakiwa website iuploadiwe ni hapa. Sasa hakuna file ambalo, yani kimsingi natakiwa mafaili yale main, kusio kuna folder jingine ambalo ndo linakuwa na website yenyewe ndani. Natakiwa ile mafaili ya website, actual website yakae hapa nje. Kwa mfano, kwa kesi yetu nitaje kwenye Bizland hapa ndani, nitabonyeza all kuselect yote. Baada ya hapo nita right click, nitasema move. Baada ya hapo nitaje kwenye public.html kwamba nita move nyuma, yarudi kwenye public.html. Okay, naona folder nimehama moja. Kama ukiona njia hiyo inakusumbua, pia unaweza kubonyeza select all, ukadrag, ukadrop nje kwenye public hapa. Itakuuliza kama unataka kukopi kwenye public, utabonyeza move. Kama unavyoona hapa imeondoka yote, tayari iko hapa. This time tukifresh hii page, tutakuwa tumefanya au tumemaliza ku upload website yetu ya kwanza mtandaoni. Na kwa hiyo domain unaweza ukashare na mtu yoyote, so long domain umenunua, unaweza ukashare na mtu yoyote duniani, sehemu yoyote, na website ikawa inafanya kazi vizuri. Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikawa zaidi ya hapo, tutaongelea kwenye video zinazofuata. Tu refresh page yetu kuangalia website yetu inaonekana vipi kwa sasa hivi. Kama unavyoona website yetu ina load. We have just finished uploading our first ever website mtandaoni, na hii link unaweza ukaifungua muda wote, itakuwa online kujionea website ambayo tumeupload. Thank you very much. Tembelea zepsonhost.com. Ndio kampuni pekee ya hosting ambayo ina speed. Uptime ni kubwa, maana kwamba vitu havizimizimo ovyo ovyo, lakini pia nina security ya hali ya juu.
Jitahidi upate plani yako pale. Karibu sana. This is Novat Thomas.